Ya dhekiamuni ni wa President William Ruto na mwigi wa Nairobi. Na kanairo mnasemaje? Kenyi itire dhinga matora inema Mathare, Huruma na Ruaraka. Munini wa presidenta kiugadhiri kari yake. Nehariri ya kukura fururiku wa murigo ine wa Mathire. Na kiri ya metri ile nothi kumiro wagwena na inyanya ine kirelema wedefe ine wekira weira. Tuko na shida mingi Kenya. Na hiyo shida itatatuliwa na serikali ambayo tutachagua tarehe 9 mwezi wa 8. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi. Kuna watu wanatuambia ati tubadilishe katiba kwanza. Ati tuongeze vyeo ya viongozi. Ati tuongeze mamlaka ya viongozi. Sisi tunawaambia waacheni na mambo ya kubadilisha katiba. Wangoje tubadilishe uchumi kwanza. Ruto arauga thini wa mufago wake wa gutrefa fururi kugerera manifesto yake ri karuguryo muthini wa mweri uyu no nginyagia mwandiko wa honge ciothe woneke manifesto ine no gutigerera mafata ma Kenya nimo magatrefa thirikari yake wona athuro ta president. Jamaa wa Nairobi, tuko na vijana wengi wako na certificate, wengine diploma na degree, hawana ajira. Tunasema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu liwe liwalo, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tunataka tushinde hawa jamaa kwa round ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Na governor wa Nairobi atakuwa nani? Sakaja. Boto ya Kenya kwanza ilikita Nairobi na bukira Jerusha kwa batira wa thogora wa muturire. Murigo uria maruga wanjiririe gukuithio wa Kenya kuma riria president magithaniririe Githi na Odinga. Walikuja wakaondoa subsidy ya mambo ya fertilizer. Ndio saa hizi korogoro ya unga imefika shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Unga imepanda haijapanda? Watu wengi wanalala njaa, ni hivyo ama sivyo? Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, matatizo kubwa tuko naye Kenya hii ni kwamba viongozi wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasikia kulala njaa kwa redio, wanasoma kulala njaa kwa gazeti. Ruto ugete thirikari yake ni kani na gitago kia maimu shimune ni wana Nairobi oro hamwe na gitago ya gikokira kiyete mwigi hatikaini ya mirimu. Tarehe 9 mwezi wa 8 muko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8 mko tayari? Boto ya Kenya kwanza irigiria kwa jemururumo mweru waka abinishi ya hamwe. Thutha wa kuruguria manifesto ya omuthini wa mweri uyu na kuinikiriria mishimani ya kuungania maoni kuma kuri mwingi iguru rigi thirikari ya magenda. Itigarete othe wathiko ikumi boto ya Kenya kwanza irugurie manifesto yayo. Na munini wa president arauga makiria ma mishimanio 47 ile yakoretwa agitafania ya kuungania maoni kuri mwingi. Neo igateithiriria hari kumba mwerekera wa mwathanire wake. Wona ayo kio hatani ta president wa gatano guku bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma iturini ya Mathare county ya Nairobi. Jitagwo Julius Kareithi wa munene.